Makubwa. Kwa hiyo, ulikuwa unasemaje rafiki? Ah, na hilo nashukuru pia. Ila kilicho nileta hapa ni kitu kimoja. Nilikuja kumuliza Anifa kama anakumbuka kile nilichomwambia. Kileza nikwambie wewe kaka. Kama una mambo yako, fuata mambo yako. Usifuate mambo ya mtu mwingine. Umenielewa? Itakugharimu na itakukosti. Oho. Kama utakuwa makini, utagundua kwamba Sultan Tamba ni mwandishi wa vitabu adhimu hapa nchini. Tena ukifuatilia kwa kina utagundua yeye ana umuhimu mkubwa kuliko mwalimu wa syllabus. Nakumbuka kuna siku nilisoma kitabu chake kinaitwa Taarifa ya Msiba. Ndani ya kitabu hiki amefundisha mengi sana. Tena kikubwa alichokupa na kilenga katika kitabu chake hiki, alikopo anawaambia watu kwamba wachafu wengi wana tabia ya kuvaa nguo safi. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha nini kwenye hicho kitabu cha Taarifa ya Msiba? Alikuwa na maana kwamba ngono haiwezi kumfanya mwanaume asimwache mwanamke hata kama huyo mwanamke awe fundi vipi. Mimi nikwambie kitu kimoja. Uzuri wa mwanamke unaweza ukampelekea mwanaume akathubutu kumuoa. Lakini tabia yake ndiye itakayemuamuru adumu kwa muda gani na huyu mwanamke kwenye ndoa hiyo. Kama utakubali kuolewa naye kisa pesa, usizani kwamba kupitia pesa zake anaweza akabadilika. Inaonekana ulikipenda sana hiyo kitabu. Kwa kuwa ilionyesha tabia ya aina ya wasichana, si ndio hivyo? Yeah. Maana unatakiwa uishi kwa kujifunza. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba pesa sio kila kitu katika maisha yetu. Hongera kwa kunielewa mapema. Unajua pesa yake haiwezi kuleta ukweli na maana halisi ya furaha ya maisha. Na uzuri pasipokuwa na tabia njema, hauwezi ukapata mume bora. Sana sana unaweza ukapata boyfriend tu au ukawa unatembea na wanaume za watu. Kuna mambo mengine pesa haiwezi kununua. Kitu kama heshima, busara na upendo. Hivi vitu pesa haviwezi kununua. Anifa, kuwa mtamu kwenye tendo la ngono inaweza ikamfanya mwanaume alale na wewe usiku kucha, lakini asubuhi akaondoka zake. Lakini kuwa mtamu kwenye tendo la tabia kunaweza kukamfanya mwanaume akuoe na adumu na wewe mpaka kufa.